Hello, habari. Naitwa Levina Lazaro, mwanafunzi wa DIT. Nasoma diploma ya Civil Engineering mwaka wa tatu. Kwa majina naitwa Joseph Msukwa, mwanafunzi katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam, kozi ya Food Science and Technology. Kozi moja ambayo inatusaidia sana sisi kama wanafunzi kujua ubora wa vyakula. Kupitia Civil Engineering najifunza mambo mengi. Pavement design, kuna ujenzi wa majengo ambayo tunaita building designs. Nimejifunza vitu vingi, aina za aggregate tunaita kokoto. Changamoto ambayo inanipata sana hapa chuoni ni kuwa na masomo mengi, muda mchache wa kuyasoma hayo masomo, kuwa na practicals chache. Hata hivyo, nakipongeza sana chuo cha DIT, taasisi ya teknolojia Dar es Salaam, kwa kuwa hili tatizo la ukosefu wa mafunzo kwa vitendo wameletea solution, kwani tunaendesha ziara mbalimbali katika viwanda vikubwa vinavyohusika na uzalishaji wa vyakula, vinywaji. Tembelea maeneo mbalimbali ambayo yanahusiana na kozi zetu tunazozisoma. Mfano, mwaka huu 2021 tulibahatika kutembelea Azam Bakhresa kule Mwandege. Tulijifunza mambo mengi. Waandisi wa ujenzi tulipata kwenda kujifunza ujenzi wa majengo, na pia ilikuwa ni jengo la pharmacy hapo Kariakoo katika kampuni moja inaitwa Sapa Construction Limited. Tulijifunza vitu vingi kuhusiana na frameworks zinavyotengenezwa, reinforcements zinavyoweka katika beams na columns na slabs, michoro mbalimbali, architecture drawings ambazo zinatusaidia sisi kujua jinsi jengo litakavyoonekana na litakavyokuwa. Kiujumla, walimu wananisaidia sana. Naishukuru taasisi kwa mafunzo ambao wamenipatia. Wito wangu kwa watu wote walioko mitaani wanaopenda kujiunga na chuo cha DIT, waje tu wajiunge. Ni chuo ambacho kinatoa elimu bora kwa kila mtu. Ni atakapomaliza hapa, ajira ni nje nje. Ukiachana tu na ajira kuwa nje nje, atakuwa na uelewa mkubwa utakaoweza kumsaidia hata kujitafutia ajira yeye mwenyewe. Nafurahi kusema kwamba kupitia elimu hii na kupitia kozi hii hapa Dar es Salaam Institute of Technology, ninapenda na ninatamani kujenga vitu imara na bora kwa Watanzania. Asante. Asanteni, karibuni.